Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya ujumbe wangu na kwa niaba ya wananchi wa Kenya, naomba tuko kusini kushukuru sana kwa kuishi hapa katika jiji la Dar es Salaam ama Tanzania. I don't think it's necessary to translate. Kuna mtu aelewe Kiingereza hapa? For the media. Wananchi? For the media. Haya, nitarudia mimi, wewe wachana, nitarudia baadaye. Wewe utanichanganya zaidi wewe. Pole.